kulima, wavuka mabonde na milima, wabebeshwa silaha bila hekima, ujue kama nao ni binadamu mama. Wanshinda bila kula, walala bila kunywa, washindia kulota ndoto katika ziwa la moto mama. Nao ni watu hawajui kusoma, hawajui andika, hawajui kanisa, hawana hata dakika mama yo. Nao ni watu uchapwa viboko, watoto wa Kongo wafia vyeo na udongo, wazara unao kama ni wadogo mama. Nao ni watu watoto wadogo ni watoto mama. Huruma watoto silaha mkononi ni watu lazima waishi watoto ndiyo raia ya kesho. Hawa watoto masomo wasome, nao ni watu wengi wao ni mayatima, wazazi wao walikufa katika vita, hawana nafasi ya kulala,
ya kuvala, hawana shamba za kulima, wavuka mabonde na milima, wabebeshwa silaha